scoreboard ikionekana bado hakuna bao na kwa pira moja ndani sasa nafasi kwa Singida kamata mimi na mlango ndani ya kabo fast katadi guzi ana prepare tu na rasta zile fast katadi sendu nyota huyo kutoka kule DRC akiwa anapiga saluti anastua hapa wananchi mapinduzi cup akiwa anatanguliza Singida Big Stars kama ilikuwa inasomeka hivi isomeki tazama kona ya Rodrigo Fegu ligonga kichwa kaenda kucheza Eric akautema mbele ya fans Kazadi aliutema Eric Johola nini ambacho unaweza kufanya katika maeneo ya namna ile mchezaji mwenye uzoefu wa mechi za kimataifa lakini michezo ya kimataifa anaweka ndani ya kamba fans Kazadi bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Singida Big Stars wakiwa anatangulia mpira wake mrefu kwa Yakuba unakataliwa tena yuko chini tafsiri ya mwamuzi mpira uelekezwe walipo Singida Big Stars limu haina mwisho anaendelea kuitoa pale mwamuzi David Benson David Bryson huyo huyo David Bryson anaonyanyua wananchi analevua scoreboard makini ulikuwa ni mkubwa nilizungumza na nikasema vile vile nidhamu umakini lakini pia utulivu tazama ambavyo amepiga ule mpira akamwacha mlinda mlango Ben Haule nini ambacho anaweza kufanya Benedict Haule hakuna zaidi ya kugeuka na kuangalia mpira ambao umeenda katika zile net na kuruhusu bao la kusawazisha kwa wananchi alisafiri mdo akamalizika akaisha tafsiri yake nikakubali kwamba kinachoendelea huku sasa kinachoendelea huku ni ukali wa hali ya juu kulikuwa Lisa Alfan mwamuzi msaidizi wa vile akiwa anatoa maelekezo lakini pia kocha official Mfaume Ali Nassor